hivi ajaji. Sio atakuja kweli. Akija kwanza ndakapoanza. Afika na kumwambia tu bwana unajua maisha niko control. Mimi nimekuhitaji na mimi nianze na salamu kwanza. Salamu kwanza. Nakuja paka habari ya size nzuri na kushinda nzuri. Mimi ndo namwambia sasa. Mimi bwana na ni mapenzi yangu kwako. Napenda sana, napenda tuishi wote kwa pamoja. Na kwa sababu wewe ni jirani yangu chumba na chumba, kwa nini tusipange kichangizo tukapanga chumba kimoja tukaanza maisha? Kwa sababu mambo ya upendo, nakupenda muda mrefu sana na mimi niko tayari kutoa huduma zozote. Hapo sana sema, aya basi nimekubali. Sawa, tunaanza maisha. Kata kiu. Kutongoza basi ni kazi. Fika tu habari ya saa hii saa mimi nimekupenda, nataka uone ubavu wangu. Mimi nimekuchagua katika maisha yangu, uwe mpenzi wangu, uwe mke wangu, uwe mama watoto wangu. Inanishinda nini? Ngoja aje. Pita mlango uko wazi, pita. Jirani. Jirani na wewe tani. Habari za siku? Salama. Mkaji. Salama. Kuja kuagia. Niambie jirani ndio nikuja sasa na maana wewe jirani yangu na wewe nani? Umeniita muda mrefu. Ndio kuja sasa na kusikiliza jirani yangu. Mimi kwa nimekuita. Unajua jirani, ukiangalia kwenye kipindi hichi cha vita za nani huyo nani hawa na Ukraine, kuna jambo linakosewa, kwa sababu ukija kuangalia askari wanapotea kule Ukraine na yani hasa kitu nilichokuitia haswa kitu nilichokuitia ni kwamba mimi ni mzaliwa wa hapa na nile nani hapa ni Kasangezi, na nimekuwa katika maadili ya utumishi wa umma na tafsiri za kimataifa. Unaona, na kitu haswa nilichokuitia kitu haswa mimi naonaga upishi wako, naonaga yani confidence. Subiri kwanza jirani, mbona sikuelewi? Unazunguka mara vita mara mapishi. Mimi yani katika leo yaongea sijaona point moja niliyoshika. Sijashika point hata moja kwa leo uliyoyaongea. Sema unasemaje, niambie. Mimi haswa kitu cha maana. Mimi haswa kitu nilichokuletea cha maana kabisa ni kuhusu mambo ya scholarship na utendaji wake, kwamba kuna wakati moyo unaingia katika yani charity, yani moyo una combine, yani unataka combination. Sasa combination ya moyo, mimi nakwambia wewe moyo tulia, usimwambie huyo dada moyo una moyo tulia, usimueleze atakuhoja maswali moyo unang'ang'ania. Mimi nikawa nimeukataza wenyewe moyo ukang'ang'ania kukuita. Moyo sio mimi sina hiyo shida kabisa. Tatizo mimi nimekaa moyo unang'ang'ania. Sasa mimi moyo ukitoka kwenda kumtafuta huyo Ben, utaniachaje mimi huko? Si nitakufa mimi? Ukitoka kuja kukutafuta moyo utoke. Naomba unisikilize. Point yako ya mahana naitaka moja tu ulioniitia, niambie nikuelewe katika maneno yote uliyoyaongea, hamna neno nililoshika hata moja. Naomba niambie ulichoniitia. Mimi nilichokuitia ni kutoa mashtaka ili wewe uangalie namna gani mimi twende polisi au twende wa, kwa sababu mimi moyo unasumbua. Moyo wa nani? Si moyo wangu mimi unataka kutoka eti uje kwako. Sasa mimi nauliza wewe moyo, ukitoka mimi nitafariki.
Una sana nitaka wewe tushauriane. Tufende polisi au labda tuende mahakamani. Au kama una mwana sheria. Hii dunia hii jamani. Moyo wako kwa hiyo unanitaka mimi, si ndio? Mimi na ukataza, wewe ndio. Mbona kile na uongee? Moyo wako wa kwako moyo unanitaka mimi. Mimi nikauambia moyo. Huyu bencha kigundua hili swala, akakupeleka polisi. Ni hivi. Wewe, basi moja kwa moja. Yaani hivi moyo. Au acha nikupeleke wewe. Ndio. Utake. Hivi wewe kaka. Hivi unafikiri mimi ni refunet? Yaani mimi unajua niangalia kutoka juu mpaka chini. Mimi ni refunet. Wachana na mimi kabisa wewe. Basi naomba namba zako za simu kwa chati. Achana na mimi. Kwa sababu na chati basi. Nenda huko. Wewe ni akatoa iPhone. Wewe ndio sasa hivi. iPhone na hela hii. Taka fungu moja. Manani kila kitu safi ugali weka kitu. Kuna hela kini merondoke wa. Ndiye nimeshindwaje? Niko nimeshajipanga kabisa kiteka pale. Haina uso. Nimeshindwaje mimi? Nimeshindwaje? Ah! Pale sasa mtoto amekuja amesema. Ni nani maneno tu? Mimi nilikuita. Kwa neno moja. Mimi nimekupenda. Nataka uwe mpenzi wangu. Tuanze maisha. Kama ni ndoa niko tayari kufunga. Maneno yanashindwaje maneno haya? Yaani yanashindwaje mimi? Hivi tu ngoja nikatengenezeshe simu yangu kwa phone. Kwa namba message. Love you. Message. Sababu na kweli ya kuonana unana. Ana kwa ana yeye inanichanganya sana hii. Tunauza maswali rafiki huko kwenye nani kwenye unaandikisha kitambulisho cha nini baba? Oh, basi jua na nini sio na sasa. Mtu mwache mtu ajieleze. Oh,